Nao polisi mjini Kisii walikuwa na kibarua kigumu mchana kutwa wakijaribu kutuliza maandamano ya Sabasaba mjini humo. Barabara kadhaa zilifungwa na waandamanaji walikuwa wakilalamikia gharama ya juu ya maisha. Na kama anavyotuarifu Crispino Tieno, watu kadhaa pia wamejeruhiwa katika makabiliano hayo ya siku ya Sabasaba. Ndivyo hali ilivyokuwa mjini Kisii siku ya Ijumaa. Mamia ya wakazi wa kaunti hii wakijitokeza barabarani kwa maandamano ya Sabasaba kulalamikia hali ngumu ya maisha. Wengine wakibeba sufuria kichwani kuonyesha ghadhabu yao, wakisema wamechoka kusalia kimya. Muda mfupi baada ya maandamano hayo kuanza, hali ikawa ni mguu niponye. Barabara kadhaa ya kuingia Kisii zikifungwa na wananchi waliokuwa na ghadhabu. Sasa tunaandamana mpaka mwisho, wenye tunakufa tukufe, wenye tunapaki tupaki. Kusema kweli maandamano ya Kisii siku ya kwanza, tukisema leo hakuna mtu asiseme ati kuna mtu amesponsor hii maandamano ya Kisii. Ni watu wa Kisii wao wenyewe, kwa sababu wamechoka, wamejitolea wao wenyewe, kwa sababu wamechoka na government ya UDA. Hii mgomo haijawahi kaa Kisii. Ukiona wa Kisii wamegoma, maisha imewashinda. Watu tunaumia sana. Watu katika Kenya wanaumia. Watu wakuli, chakula ni shida, vitu nasimamishwa. Inahitaji tu muhimu na kibaki waanguke waamke. Hali ilikuwa tete zaidi nje ya afisi ya gavana wa Kisii. Barabara ya Mwembe katika barabara kuu ya Kisii Kilgoris, barabara ya daraja mbili, eneo la Nyakongo na katikati mwa mji wa Kisii. Kamanda wa polisi wa eneo hili Charles Kases na maafisa wake wakiwa na kibarua kigumu kutuliza umati uliokuwa ukitaka kuingia katikati mwa mji. Waandamanaji wakiteketeza magurudumu barabarani. Mlio ya risasi na vitoa machozi vikiteka anga. Hali hiyo pia ikishuhudiwa katika maeneo tofauti kaunti ya Kisii kama vile Ugembo, Magena na Ikoba kule Mugirango Kusini. Kutokana na hali hiyo, watu kadhaa wamelazwa katika hospitali mbalimbali wakiwa na majeraha kadhaa. Bila shaka ni siku ambayo ilishamiri makabiliano makali baina ya maafisa wa polisi na waandamanaji katikati mwa mji wa Kisii na viungani vyake. Wenyeji wakisema kilichosababisha wao kujitokeza kwa wengi zaidi ni kutokana na gharama ya maisha iliyo juu kwa sasa. Crispino Tieno, Runinga ya Citizen, Kisii.